kwamba mwananchi anapata kufahamu nukta zote muhimu za bajeti hii ya mwaka 2022-2023. Kumbuka hii ndio bajeti ya 10 na ya mwisho ya utawala wa Jubilee. Bajeti ya kwanza ilikuwa mwaka 2013, na kuna tofauti kubwa sana kati ya bajeti ya kwanza serikali ya Jubilee na bajeti ya mwisho ya serikali hiyo ambayo inamaliza muda wake wa kuhudumu baadaye baada ya uchaguzi mkuu mwezi Agosti mwaka huu. Kikubwa zaidi ni kwamba bajeti ya kwanza ya mwaka 2013 ilikuwa ni bajeti ya trilioni 1.6, na ilikuwa hata na kauli mbiu iliyokuwa na matumaini makubwa sana, kauli mbiu wakati huo ikiwa ni mabadiliko kwa ajili ya ufanisi wa kila mtu, kwa Kiingereza wakati huo wakisema ni transformation for shared prosperity. Maswali mengi yameulizwa, je, hiyo transformation miaka 10 baadaye imefanyika, na je, hiyo shared prosperity miaka 10 baadaye kila Mkenya katika kila kona anaweza kujifaharisha na bajeti hiyo ambayo imekuwa ikisomwa tangu wakati huo mpaka sasa? Hayo ni maswali ambayo majibu yake yanakinzana, inategemea unazungumza na nani, kwa wananchi kutoka eneo gani na vile vile wanasiasa kutoka mrengo gani. Lakini si hayo tu, hii itakuwa ni bajeti ya tatu kwa waziri Ukuri Yatani ambaye ameshika hatamu tangu mwaka 2020 baada ya kuondoka madarakani Henry Rotich ambaye aliondolewa kufuatia tuhuma za ufisadi. Lakini yapo mengi ya kuangalia kwa kati ya bajeti ya kwanza ya Jubilee na bajeti ya mwisho ya Jubilee, na hapa nazungumza na mbunge wa Sirisia John Waluke ambaye aliingia katika wadhifa wake wa ubunge mwaka 2013 kama mbunge wa chama cha ODM wakati huo, na baadaye mwaka 2017 kama mbunge wa Jubilee, na ameshuhudia bajeti ya kwanza ya Jubilee mwaka 2013 na anashuhudia bajeti ya mwisho ya Jubilee mwaka huu 2022. Mheshimiwa Waluke, labda kwa haraka haraka tu tueleze, ukiangalia bajeti kutoka 2013 1.6 trillion na 2022 tuna 3.3 trillion, unaweza ukasema tofauti ikoje na Kenya imetoka wapi na imefika wapi kufikia sasa? Ya hapo nikiongelea, asante sana kwa kulipea nafasi hii kuongea na nyinyi. Bali nikiongelea kwa kusema ukweli, budget ya 2013 mpaka saizi 2022 ama 2021-22, tofauti ni kubwa. Kutoka 1.3 trillion mpaka saizi ni 3.3 trillion, tofauti ni kubwa sana. Na inatokana na kuna kazi pia ambayo imefanyika haswa kwa infrastructure na mambo ya stima na hata maji, isipokuwa kwetu Bungoma hakuna maji. Lakini ukiangalia kwingine, mimi niko kwa komiti ya park, tukindaroketi mambo ya maji iko kwingi sana. Hizi dams zimejengwa mahali kwingi, sipokuwa kwetu Bungoma ndio haikuwekwa. Lakini ukisema hivyo, Mheshimiwa Waluke, unakumbuka bajeti ya mwaka 2013 ilikuwa na mapungufu au nakisi ya kama shilingi bilioni 357 hivi. Leo hii tunazungumzia nakisi ya bajeti ya shilingi bilioni 846. Huoni kwamba nchi badala ya kusonga mbele inazidi kutetereka? Unajua Kenya ukiangalia hata saa hizi nyuma hapo, ukiangalia vitu kama hii express road, hii barabara ambayo inachengwa kutoka airport kwenda kutokea kule nyuma kule Kangemi, ni kitu ambaye Kenya haikutarajia. Sisi hatukua tumeona, wengi wameona kama ni ndoto na imefanyika. Na ni kitu ambaye ni karimu pesa mingi. Na sio hii peke yake, kuna hata tunnel, maji ile imechimbiwa chini kukucha paka hapa Nairobi. Vitu ambaye inapita chini ya ardhi. Hiyo ni miradi mizuri, hapana shaka mheshimiwa, lakini wananchi wanalia, pesa. Wananchi wanalia hawana pesa mfukoni, shida, hakuna maziwa, shida iliyoko, matatizo ya mafuta juzi. Shida iliyoko, mimi kama mbunge wa Sirisia, ni hii budget imeaffect sana mwananchi wa kawaida. Hana kitu, hana pesa mfukoni na maisha yamepanda zaidi. Wengi hata wana chakula. Ukiangalia mandugu zetu kama huko Turkana, kama huko Northeastern, hawana chakula. Nini kifanywe kuhakikisha kwamba bajeti zijazo serikali itakayochukua hatamu baada ya uchaguzi wa Agosti 9 tukimalizia, ili kuhakikisha kwamba mwananchi anaanza kuona matunda ya miradi mikubwa ambayo imefanywa na serikali ya Jubilee, kuanzia SGR, kuna hii expressway ambayo iko nyuma yako na mengine mengi. Nini kifanywe ili kwenda mbele mwananchi aanze kuhisi kwamba anaweza angaa kuweka mkono kinywani? Unajua Kenya, siwezi nikasema kwamba serikali ingine ikichukua mabadiliko itakuwako, kwamba uchumi labda itanawiri na bei ya vitu iende chini. Kenya wakishapandisha kitu bei,
juu kama mafuta, hata hii mafuta haitarudi, pia haitarudi chini, itaendelea labda ikue tu hapo ama ipande tena. Hiyo ndio kitu nimeona Kenya inafanyika. So mimi sina, siwezi nikasema ya kwamba hadi serikali ile itachukua itarutisha uchumi kuwe mzuri na... Kwa hiyo unachosema hivi, na sitaki tuingie kwa siasa, maana leo sio siku ya siasa. Unajua unachosema ni kwamba hizi ahadi ambazo tunazisikia kutoka kwa wanasiasa wote wa kambi zote kwamba wataboresha uchumi ni uongo mtupu. Ah, hiyo ni kuongea, because hiyo ni kuongea tu. Aha. Unajua hii ni wakati ya kuomba kura. Lazima useme, na kila mtu atumie njia mbinu hata uongo unakubalika. Ya unakubalika. Poro mwambie mwananchi. Mwambie mwananchi kweli akubali itakuwa haitoimarika. Akipiga kura awe anapiga kura akiwa unajua, awe na imani kwamba hakuna kitu kitabadilika. Salim mwache nikwambie. Wanaamini sisi wanasiasa wachache sana wanaweza kusema ukweli. Kwa hiyo unachosema wanasiasa wengi ni wengi wanatumia uongo. Wanasiasa wengi ni waongo. Bora wafaulu. Yeah. Hiyo naweza sema namna hiyo. Basi kama ulivyosikia